wale wakina Don Bright walikuwa wanatumia walikuwa tumia wa journalist wa Burundi, unanielewa? Walikuwa tumia wa journalist wa Burundi, lakini wale wa journalist wa Burundi wanaendelea na kula pesa zao, msikio wao ufiki popote, unanielewa? Same thing ambacho alichokifanya huyu ni nani yule? Kuna msanii anaitwa Jo MT number 1. MT number 1 vile vile alikuliwa pesa na wa journalist nini, akaamua kusema no. Hacha nifanye mziki na msanii ambaye yupo kwenye chata Burundi, wenda nyimbo yangu itakuwa easy sana kuwafikia mashabiki wao zangu. Na ndo kitu alichokifanya, akafanya nyimbo collaboration na Satubi, na Mungu akasaidia mapokezi ya hiyo nyimbo ikakuwa mazuri, unanielewa? Na watu wote wakamjua MT number 1 sana. Same thing ambacho alichokifanya Ado Josan kumsogelea Big Fizzo na wakafanya nyimbo, unanielewa? Hicho ni kitu ambacho kiko cha kawaida sana kwa wasanii, kwa sababu wasanii wa nyumbani wana nguvu sana kuzidi wasanii ambao wako nje, unanielewa? So wasanii wa nje wanapendaga kutumia njia kupitia kwa wale wasanii wa nyumbani. So yule kijana Don Bright akatizama, ameshafanya kazi kitambo yule kijana, mimi namfahamu kabisa yani, kwa sababu if I don't mistake, I'm not mistaken, alikuwa anasimamiwa na Judy Gael, unanielewa? Ambaye alikuwa anamsimamia ni Judy Gael. Judy Gael ndo alikuwa anamsaidia kupush nyimbo zake. Judy Gael alikuwa anatumia malinki, namuona, anambia mzee msaidie promotion nini. So yule kijana ni from long time yupo kwenye industry, unanielewa? Yupo kwenye industry kitambo, na alikuwa tu vile hajafikia mashabiki wake, akuwe na mashabiki wengi kivile. So yule kijana akaona mbinu nzuri, amesha spendi sana kuma journalist lakini msiki wake ufiki popote, akasema mbinu nzuri ni mimi nifanye kama jinsi alivyofanya MT number 1. Basi akaamua kumcheki bwana Kalume ambaye ni Dalinda, unanielewa? Hiyo jina ya Dalinda ndio jina lake, yani mimi sijui ile majina mengine. Dalinda ambaye nyie mnamuita Satubi, ambaye nyumbani kwao namuita Kalume, sio Karume, Kalume, unanielewa? Ambaye tena mnamuita kingi wenu, unanielewa? Satellite akamcheki Satubi, akamwambia mzee mimi nataka afanya nyimbo na wewe. Basi mzee baba akamwambia mimi nataka mshiko. Wakasikilizana bei pale. Satubi akamwambia milioni 3, unanielewa? Akamwambia milioni 3. Sasa dogo akusita, akamwagizia milioni 3 zake. Akapanga nyimbo, akamwambia no, mimi hiyo nyimbo kwanza inabidi ifanyiziwe, nikirekodi mimi hiyo nyimbo inabidi ifanyiziwe mastering international, yani international. Yeye first of all kwanza anaona mziki ni kwenda kufanya nje, kwenda kurekodi nje, kwenda kufanyiziwa mastering nje ndo mziki kuwa mkubwa. Akazarau ma producer wa Burundi, akasema yeye iko na wale wa producer wake kama ndo wanani wale ambao wamemfanyizia hizo nyimbo mpya mpya ambazo zimesikika siku hizi. Akasema mimi nitawatumia wale ndo wafanye mastering, unanielewa? Kisha ikimalizika mastering utakuja tufanye video. Dasi dogo akafanya yale yote ambayo Satubi kafaa akamwambia. Kakuja Burundi wafanye video. Nyimbo ilikuwa Satubi alikuwa hajamalizia kazi. Akakuja Burundi wafanye video, akamwambia hii video inabidi tufanye na director fulani, unanielewa? Siwezi nikamtaja jina. Yule director Satubi akamkatalia, akamwambia no, mimi sitaki video ifanywe na director wote zaidi ya KNP. Kimoja kwanza Satubi ana makosa, unanielewa? Kwa sababu mtu kaja na pesa zake, wewe kazi yako kubwa zaidi ni kwenda kuingiza voice, na sio umpangie wapi ambapo atafanya mastering ya nyimbo yake, na sio umpangie ni director gani ambaye wewe unataka ashoot naye, kwa sababu huyo mimi namjua ni Toto Town. Alipiga hesabu director akiwa KNP. KNP akilipwa hizo pesa na yeye atapata kelke shows. Akamwambia mimi director ambaye nataka ashoot hiyo video awe KNP. Naelewa? Ah, wakakogotana ubishi, dogo akafanya nini? Akakubali basi, unanielewa? Basi subiri kesho Satubi atatuma nyimbo. Kesho yake. Dogo anamwambia brother, mimi naona hakuna cha nyimbo tena, nirudishie basi pesa zangu.
Kalume akaanza kumletea mambo ya sarau, yesi ni brandi. Na nilimwambia dogo, hakuna cha hela wala nini. Nganielewa, wewe subiria. Ah, dogo naye ni mtu yuko ni mfanyabiashara na yeye timing zake, unanielewa. Unasikia yeye dogo, unaona dogo, unaona akimpigia hata simu simu apokei. Aloletea miayusho, unanielewa, anajifanya yeye brandi mkubwa kwa sababu Satbi akikutana naye Burundi kwa mtu ambaye mjui anajifanya kama yeye ni mkubwa sana, ni bilionea sana. Unanielewa? So kiufupi dogo akasema ah, inakuwa too much. Dogo alimsubiria kabisa. Dogo ka yani hapa nitawaambia hii story sio ya jana ama ya juzi. Imeshakuwa zaidi ya miezi hata 4. Unanielewa? Hadi jipu litumbuliwe ni kwa sababu muda wake umefikia, limeiva. Unanielewa? So kiufupi ni kwamba yule dogo kavumilia vya kutosha. Unanielewa? Na hichi ambacho nitakiongea, sitaki mtu yeyote mwenye anapenda, mwenye ana mapenzi, ana maendeleo, anapenda muziki wa Burundi amlaumu yule dogo. Na kwanzia leo sitaki kuona media za Burundi zinaleta fitna yoyote kwa hawa madogo ambao wanasimamiwa na Don Bright, kwa sababu mimi nawajua sana ndugu zangu. Mimi nawajua sana. Tuna vitu ambavyo vinaitwa vya makundi makundi. Kwa sababu kuna wajournalist hapo wameshaanza kuongea, unaona. Watataka hata kumbania promotion ya nyimbo za wale madogo wa I Love Music. Guys, listen guys. We are doing music and music is a business. Unanielewa? Music ni biashara. So guys, we have to respect people's agreement and we have to respect people's brand. Unanielewa? Kosa la Don Bright, musiji mkaaffect, ikakuja kuaffect wale vijana wa kina We Love Music. Unanielewa? Na Don Bright hana kosa lolote because hame pambania haki yake. Unanielewa? So let's go back to the story. Story ni kwamba Don Bright akavumilia. Ikabidi Don Bright akasema no, twende mahakamani. Ikabidi akachukua swala mahakamani. Mahakamani kule akashinda. Unanielewa? Wakamwambia kwamba Satubi inabidi umrudishie kijana hela zake. Unanielewa? Ikabidi umrudi, inabidi umrudishie hela zake. Ewa, Satubi basi poa, tarudisha hela zake. Dogo akasubiri hela, subiri mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Yaani dogo kasubiri zile pesa miezi mitatu, pesa hazionekani. Unanielewa? So ikabidi dogo afanye nini, kwa sababu Burundi tunafahamiana. Burundi tunajijua. Kitu konvokasyo, kitu manda dare, tunatembea nazo mifuko. Yani Burundi, ukiwa na rafiki yako opeje, ukimpiga zake tupap, mzee, nichukulia ujama tupa ndani. Wallahi, ule dogo kaenda kwa opeje. Pale, yani vitu naongea, Satubi amefungwa pale Bwiza, yuko Bwiza pale kwenye, pale pembeni ya polisi disere la pale Bwiza pale pembeni ya King Star. Ndo kwenye kijana yuko pale alisikilizia utamu. Na tena Satubi ni Toto Town. Satubi ni mjanja sana. Yani walikuwa wameshamtegea mtego moja mzuri sana. Yani wakamtegea kabisa. Wakamsubiri aingie kwenye ile 18 wamlipue. Walimkatia konvokasio juzi madadare, wakaenda katafuta katafuta, ni kakambali kakaponyuka. Kakateresa. Hawakukamata. So ikabidi sa jana pap, ye mwenyewe ajipeleke juu alisikia polisi ziko namtafuta. Ikabidi sa kajamaa kakapiga hesabu, hapa mimi niko na gari, nikienda na gari yangu kule watakamata gari yangu. Unanielewa? Dogo akaamua amwezi mkaaminia msanii wenu mkubwa alienda na nini kule kituo cha polisi. Kufa. Wale kuna wasazi duniani. Wale Satubi alichukua bajaji. Katolika janja sana. Kazatu ni kasi kajonja sana.
kakaona kakaona kakienda na gari watakanyaganya gari na trois kuzaliwa bienzi ni kitusi sasa bienzi tuna ujanja kakakula pe mingi unanielewa kakamua kwenda na bajaji kajama kaliingia kituo cha polisi na bajaji sasa wale jamaa walikuwa shapanga timing yao kusema akiingia pa kituo cha polisi na gari tunamnyang'anya gari kuja kasubiria kajamaa kakakuja na bajaji akisha simu kakampatia mtu ambaye alikalenda naye kakamwambia wewe njoo shika simu zangu na nielewa ikabidi sikakaacha hata na zile simu kwa wale jamaa akafika pale kituoni akafika pale papa akachukua tu pandani kakaanza kuongeongea upeje mimi ndio satupi mimi ndio satura mapafu na mapuye mimi najulikana na fulani mimi najulikana fulani nitampigia mtu fulani atakuja kunitoa ule upeje akutaka manyanga wakati kaanza kuongeongea eti mimi ni fulani nitampigia mtu fulani atakuja kunitoa hapa ule upeje kwanza kakachukua tu pandani akamwambia wewe unataniletea urofa mimi unanijua mimi ule upeje akachukua kusikia akamwomba ule jamaa ambaye alichukua sasa alimwachia simu yake. Oya, nilete simu nipige simu na mimi. Opeja akamwambia we, hiyo simu ikisogea hapa na ivunja vunja na we mwenyewe nakuchukua na kutupa ndani. Basi ndio hivyo. Baadaye sasa kakaangalia pembeni, kakakuja kuona huko Shilawadi huko pale. Bizo uwezo.